kuna watu wazima wachache wako na tabia mbaya kusumbua watoto. Musikize vizuri. Kuna wanaume wazima, watu wazima, mtu ako na ndevu, mtu mzima ako na miaka yake. Anaenda kutafuta mtoto mdogo na kufanya naye mapenzi. Sheria haikubali. Sijui kama tunaelewana. Wengine wamejaa ushetani mpaka wanaharibu watoto wao ama watoto wa familia yao. Lazima tulinde taifa na tulinde watoto wetu. Ukipatikana na mtoto, mambo yako inaishia hapo. Sijui kama tumeelewana. Yes. Wewe mzee, wewe kijana, enda tafuta mtu ya rika yako. Wamama ni wengi hapa Kambu. Yes. There are enough grown up women. Sijui kama tunaelewana. Si lazima tusaidiane. Na hiyo ndiyo kazi yangu sasa nikiwa waziri wa usalama. Look for a grown up like you. Hata wamama wengine wanasumbua watoto wanaume. Tafuta mtu ya rika yako. Tumeelewana? Mtu mzima ako na ID na hayuko shule. Sasa hiyo mupigane, mutongozane huko, muongee, mkubaliane. Na hata hiyo isikuwe ya lazima. Kwa sababu pia ya lazima imekataliwa na sheria. Si namna hiyo? It must be consensual among adults and who are not related. My relatives, sheria imekataa. Sheria ya duniani na sheria ya Mwenyezi Mungu. Imekataa my relatives kuingiliana kwa hiyo maneno. Sijui kama tunaelewana. Wengine wamevuta bangi, wanaenda kutafuta wanyama wa porini. Na mifuko ya nyumbani pale, ng'ombe, mbwa, nini. Hiyo ni ushetani. That's how you destroy a nation. That's how you invite curses to the country. Tuwe waungwana. Kuna mambo ingine inafanyika ambaye ni maovu. Hata shetani mwenyewe hawezi jaribu. Lakini wewe unajaribu. Ile mambo hata shetani mwenyewe amekataa, wewe mwenyewe. Ingine wanyama wamekataa. Lakini wewe unafanya. Na ni hii kalovo na bangi na hiyo mkukana vitu ingine hapo hilo mnachanganya.